Na hayo sasa tuelekee tena pwani. Manake tunaelezwa kwamba huduma za kusambaza maji katika mji wa Malindi na Magarini zimeongezeka na kuimarika kwa kiwango cha juu hivi sasa, kinyume na ilivyokuwa awali. Katika taarifa wakati wa kumpokea mwenyekiti mpya wa bodi ya maji ya Malindi, mkurugenzi wa kampuni ya maji ya Malindi Gerald Mwambire alidokeza kwamba huduma hizo zimeimarika kutoka 50% hadi 70%, huku idadi ya wateja ikifikia 1,034 kutoka 12,000 hapo awali. Na mnakupata kwa njia ile safi kabisa kutoka hapo studio zetu jijini Nairobi, na hapa niko katika kaunti ya Kilifi mjini Malindi, ambapo huduma za usambazaji maji katika eneo hili zimeimarika pakubwa kwa hivi sasa. Hii kampuni ilikuwa ina serve only watu wa Malindi na bit of na kidogo ya Watamu. Then kulingana na miaka yote hii kampuni imeongeza, tuliingia Matangoni, tukaenda pande wa Aroka paka Mkongani, na hii kampuni pia sahihi imeingia Magarini, ambako Magarini tulianza miradi ya kutoka Bungale kuja Marafa, tukajenga miradi ya Marafa Water Project pia tukaenda nayo pia. Katika ule uongozi wake pia tumemaliza hii line mpya ya kwenda Gongoni, ambayo hiyo pia itaendelea kusavu zaidi watu mpaka Msumarini ikiwa fully functional. Kulingana na meneja mkurugenzi wa kampuni ya usambazaji maji hapa Malindi Gerald Mwambire, usambazaji maji katika eneo hili umeimarika kutoka 50% hadi 70% kwa hivi sasa. Tumeona growth ya coverage from 50% to around 70% of coverage in the entire water supply area ambayo tuko nao. Kulingana na wateja pia, tulianza na wateja walikuwa ni kidogo, lakini tumeongeza area of operation. Tulianza na kama 12,000 wateja, sahihi wako 34,000 customers ambao tuko na registered customers in our system. Ni kauli ambayo imeungwa mkono na mwenyekiti anayeondoka wa bodi ya usambazaji maji katika mji huu wa Malindi, Christine Bahati Karani, ambaye anasisitiza haja ya kuimarishwa zaidi kwa huduma za maji katika eneo hili. Nina hakika kabisa huyu mwenzangu niliyemwachia, hiyo ndio itakuwa ni jukumu lake la mwanzo la kuhakikisha at least tumeseparate mita yetu sisi watu wa Malindi pekee. Hata hivyo, mwenyekiti wa bodi hiyo ambaye anaingia kwa hivi sasa Anderson Kasiwa anadai kwamba atahakikisha kwamba huduma za maji zimeimarika hadi asilimia 80% katika siku za hivi karibuni. 80% by end of next year, yeah, which is quite a high target, yeah, lakini tutajikakamua tufanye hivyo, yeah. Then again, like the sewerage side, which is not developed, I'm on high alert. We make sure that by possibly by end of this year, it's full functional. Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.